utakuwa wapi? Harusini au msibani? Kurudi kwake utakuwa wapi? Kanisani au kijiweni? Kurudi kwake utakuwa wapi? Umelala au kwa kazini? Kurudi kwake utakuwa wapi? Harusini au msibani? Kurudi kwake utakuwa wapi? Kanisani au kijiweni? Kurudi kwake utakuwa wapi? Umelala au kwa kazini? Kurudi kwake utakuwa wapi? Harusini au msibani? Kurudi kwake utakuwa wapi? Kanisani au kijiweni? Kuchukua watu wake. Jiulize swali mpendwa, utakuwa kundi gani? Kwa wale waliotenda mema, hautateketea motoni? Maana yaliyotabiriwa yote yameshatimia. Sasa wewe, kilichobaki ni wewe kufanya uamuzi. Maana yaliyotabiriwa yote yamesha timia. Sasa wewe, kilichobaki ni wewe kufanya uamuzi. Kanisani au msibani? Kurudi kwake utakuwa wapi?
utakuwa wapi? Umelala au uko kazini? Urudi kwake utakuwa wapi?